Ukoje lakini? Niko poa kabisa. Bana, kwa kifupi tu mwaka 2025 kivyako wewe unaweza kuzungumziaje katika kazi zako? The best kabisa. Yaani mwaka bora sana kwangu. Katika miaka yote ambayo nimekuwa huko nyuma na sasa sema umekuwa mwaka bora sana. Kwa mwaka jana umekuwa mwaka bora sana kwangu. Kama unaweza kuhighlight baadhi ya vitu ambavyo unajivunia kuachieve 2025 ni kama vitu gani? Kitu cha kwanza 2025 ndio niliweza kupata mwanangu yule Bujra, tukianza mwaka kabisa, mwezi wa 5 nikafanya ndoa ambayo ilikuwa ndoa kubwa kuliko hata matarajio yangu. Nilimuoa mwanamke ninayempenda kabisa. 2025 pia nimeweza kuchukuliwa kwenye kipindi kikubwa ambao mpaka sasa kinafanya vizuri cha Ayana. Rashid Abdalla aliweza kunipa shavu pale. 2025 pia bado nimetoa series ambayo ndio imekuwa series bora naweza sema ndani ya Kwale County, ama Kwale County tuseme na Mombasa na pia Kilifi, kama sikosei. Kikulacho imekuwa kazi bora sana. 2025 nimefanya tena siku 10 na pia imekuwa na utazamaji mkubwa, na pia hiyo ni series. Kwa hiyo naweza sema ni mwaka mkubwa kwangu. Nimefanya joto japo haikuenda sana, lakini hizo ni kazi ambazo nimezifanya, na ni kazi ambazo sio kama kazi za nyuma ambazo nilikuwa nazifanya. Ni kazi za series zimekuwa za muendelezo na watu wamezipokea. Sawa, tukizungumzia kuhusiana na kazi, umetaja Kikulacho, moja kati ya kazi kubwa sana binafsi na nilipenda na watu wengi sana walipenda. Ukiachana na hiyo ni kwamba baadaye ulisitisha ghafla, kitu ambacho mashabiki hawakupenda, lakini uko na showcase, acha nije na vitu vipya. Ukiangalia mapokezi ya vitu vipya bana, kuanzia siku 10 sawa ilipata mapokezi makubwa, lakini sasa hivi tukaja pia mpaka Medi, lakini tukiangalia mapokezi yake ni tofauti na Kikulacho. Unahisi kuna nini kilitokea mpaka mapokezi yake sio makubwa sana ukilinganisha na Kikulacho na siku 10? Watu wakinitegemea kwa ukubwa sana, naweza sema sijui niweke vipi, lakini kitu kimoja, Kikulacho tulifanya ni kazi nzuri na watu wakaipenda. Siwezi jua ni story wala siwezi jua nini, kwa sababu mimi siku zote kitu ninachokitengeneza huwa naamini mimi ni kizuri. Sasa kuna kazi ya yule shabiki kukipenda kile kitu, na sio kila kitu kitapendwa kama kitu fulani, lakini lengo letu sisi, mimi mpaka saa hii huwa naishi na target. Mimi huwa najiangalia kwenye Kikulacho, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na kazi lakini pia zilikuwa zinatazamwa, lakini sio kama Kikulacho. Kikulacho imetazamwa sana, na sasa hivi kila nikifanya kazi huwa na target tizamu kama Kikulacho, lakini bado hatujapafikia pale. Sasa siwezi jua shida iko wapi, siwezi jua ni stories, siwezi jua ni makasi, wala siwezi jua ni nini. Nafikiri hicho mashabiki wenyewe ndio wanaweza kutuambia wapi na feli ama ni wapi tuongeze zaidi. Nasikia ni the way ambavyo ulikuwa unajigawanya, mara unachukua muda wako unaenda kufanya Ayana, lakini pia unakuja unashuti kazi zingine, yani kwamba umejichanganya vitu vingi sana, that's why mashabiki umewagawanya. Ni hicho unaweza kuzungumzia, lakini pia unahisi kwamba ukiconcentrate sana na kitu kimoja unahisi unaweza kuwashika kwa pamoja wale mashabiki? No, sidhani kama kuna mtu anaweza kunilaumu kwa hilo, kwa sababu kuchukuliwa kwenye kipindi ambacho unaangaliwa kwenye National TV, hiyo nafikiri ni njia moja ya kunijenga mimi kama Beka Ruga. Nafikiri sidhani kama kuna mtu atanilaumu. Mimi hata ningekuwa na series gani na nimepata hiyo nafasi, hata angekuwa content creator mwenzangu, still angeacha kazi ambayo alikuwa ifanya ndio akafocus kule, kwa sababu kule ndo unajikuza zaidi. Mimi natizamwa sana Kwale, Mombasa na Kilifi, lakini sasa kama natizamwa Kenya nzima, kumaanisha mimi Beka najikuza. Kwa hiyo na nikienda kwenye Ayana nilikuwa nishamaliza Kikulacho, nilikuwa nishamaliza siku 10 ndio tukaanza Ayana kule. Tukifanya siku 10 ilikuwa tumesimama kidogo kwenye Ayana kwa sababu ilikuwa imeama Nairobi, lakini tulimaliza siku 10 na bado tunaendelea. Nimebreak kidogo kule, bado kuna kazi zingine tunafanya Medi, tumefanya Pesa za Warabuni na bado zimependwa. Break umebreak ama nikukataliwa umekataliwa? Kwa sababu status ziko nyingi sana kwamba mapokezi ya Ayana yamekuwa tofauti na series zingine ambazo GF Pictures wamekuwa nafanya, na ukiangalia kwenye mlivyohusishwa kutokea Pwani, Nyinya, kina Babuni nini, ni kwamba bana ni kama mashabiki wamekata fulani. That's why sasa hivi amekigundua hicho mama na kaamua awakate polepole. Hizi unaweza kuzizungumzia vipi hizi tetesi? Ni tetesi kama unavyosema. Sisi ni wasanii, tumezoea, tunaishi kwenye tetesi. Mimi nipo kwenye Ayana. Pale Ayana unapochukuliwa bro, sipendi kuzisema sana hizi siri, lakini pale huwa una contract ya mwaka mzima. Unakuwa pale mpaka kipindi kiishe. Kwa hiyo anytime wewe utahitajika, anytime wewe unaitwa. Hata au kina Nura bado mtawaona, maana wako kwa wana contract ya mwaka mzima. Sasa huyo Rashid atakuwa anakulipa tu bure. Yaani umekusainisha contract na kulipe bure mwaka mzima na kuhitaji. Kwa hiyo ni wao wenyewe, tunaamini mipangilio. Kipindi bado ni kichanga, kipindi kina miezi 4 sijui 3, bado ni kipindi kichanga sana hicho. Na tuko pale mwaka mzima ndugu yangu.
Kwa hiyo bado watu watatuona sana. Na mimi hata nikienda Nairobi, kitu ambacho nilikuwa nakipata, hata wale wenyewe wanasema sisi Mombasa tuliua. Mombasa tuliua, watu wa Mombasa mumeua. Hata mimi nimeenda Nairobi, nashukuru nimepokewa kwa ukubwa. Mimi hali bado ni mchanga, bado najifunza, bado nikisikia kitu naona watu fulani wamesema hivi, kwa hiyo niongeze hivi. Kwa hiyo bado tuko mafunzoni sisi wengine. Tukija kwa Medi ni kwamba tunaona watu watatu sawia na Kikulacho, tulikuwa na watu watatu, wahusika watatu watu walikuwa wanajiuliza ni kwa nini haujamregesha Zuu lakini ulimregesha Banda pale na ukamchukua anaitwaje huyo hapa Aisha Mchina. Hiki kitu mmeona hata wasanii mmewauliza Aisha, Zuu wamekiongelelea. Mimi nitasema kitu kimoja tu, Zuu ni msanii mmoja mzuri sana, Aisha the same ni wasanii wazuri sana, na inapotokea nafasi mimi nina contact na Zuu tunaongea, Aisha the same. Kwa hiyo story tumeona tu hapa, acha tufanye na Aisha kwa sababu anaitwaje Zuu kwa sasa hivi namuona sana anafanya kazi nyingi na Babji, sukuma kule na bro. Wewe Aisha acha tusukume huku. Ikitokea next story ambayo naipanga, hii ilikuwa ni surprise lakini nitaisema kwenye kamera. Next story ambayo utawaona, utamuona Zuu, utamuona Aisha, utamuona Mama Lao, utamuona Bekaruga, utamuona na Banda. Kwa hiyo ni wasanii wetu na wote ni wazuri, wanafanya vizuri. Na nitawacombine, lazima watakuja fanya kazi pamoja. Hiyo ipo. Sawa, na hizi tetesi naomba uweze kuclear, sijui utazipokeaje kwa sababu nasikia bana kipindi kile ambacho tulikuwa na zile tofauti na tukazimaliza kati yako na Banda, jamani kwamba tuliumuona kwa kuchengwa kule kwenye uongozi wa kule, lakini ghafla bin Vu umemvuta huku tena na tetesi zipo kwamba kule bana hakuondoka vizuri. Nasikia bana kule alikuwa na mahusiano na moja kati ya actresses pale, lakini bana akagongewa kwa lugha sasa hivi. Zinakaaje hizi story mzee? Akawa na urahisi wa kuja kwako tena. I think poa kaka. I think Banda mwenyewe tulia. Mwite. Banda nyota ya kuita. Huyu nyota ni mnafiki sana wajua. Asemaje captain? Asemaje captain? Sikiliza lo swali lake. Niambie captain. Ni kitu gani sawa tulimaliza kama ulijui kaka sema tu no comment. Hongera sana. Kama alijui. Hongera sana Bekaruga na Banda kumaliza zile tofauti. Lakini baadaye mwisho wa siku ni kwamba tulikuona uko mahali pazuri. Alafu muulize kiti kina nani? Kiti kina nani? Kiti kina nani? Muulize hapa. Muulize. Kiti kina nani? Kiti kina nani sasa hivi? Kiti kina nani? Tuendelee ile swali mbele kwa niuliza. Kiti kina nani? Kiti kina nani kwanza alafu tuendelee na swali. Amba kiti anacho huyu, mimi ndio mkubwa alafu wewe. Mimi niko pale. Huko mimi president au vice president. Asante kaka. Alafu manager na nini eti? Manager nani? Sawa bana. Sawa, tulivyosuluhisha hizi issue bana ni kwamba tulikuona kwa kuchengwa. Sio mbaya kwa sababu pia ni hali ya kujitafuta. Ghafla bin Vu tukakuona kwamba umevutwa kwa Beka, tunafanya Medi pale. Hongera sana, kazi ni kubwa, binafsi naifuatilia na ninaipenda sana pale. Sio bana, sema mwamba mengine baadaye. Ni kitu gani kilikufanya ukatoka ghafla kwa kuchengwa? Tetesi zinasema kwamba kule bana ulikuwa kwenye mahusiano na moja kati ya actresses pale na alikuwa ni mpenzi wako, lakini bana ukagongewa pale around pale kwenye ile circle. Weka wazi kuhusiana na hizo tetesi. Poa kaka. Mageni hayo jamaa. Nena wayasikia leo pia wewe. Ni kweli uligongewa mzee baba ndio ukawa na urahisi wa kuvutika kuja kwa Beka kufanya Medi? No comment. No comment. No comment. Msanii wangu amemaliza. Msimbane sana msanii wangu. Sasa yuko under management. Msimbane sana, akisema no comment ni no comment. Mambo yako ya kuforce vitu nyota. Uforce uvute wewe. Ukate hakuna. Na labda muitie ile soda. Asafanya hivi. Nitamvuta kwenye soda. Tumalizie hapa pia. Kwa tuliona juzi kati, hongera akaunti yako iliweza kurudi na ukawa umefanya kitu kama kugawa hela. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba Bekaruga hawezi kufanya hicho kitu. Unajibu nini kuhusiana na hicho kitu kwamba watu wanashuku kwamba Bekaruga hawezi kufanya hicho kitu? Na kama ni kweli je, ilikuwaje kuhusiana na kugawa hela? Point sana umeiongelelea kaka. Unajua kuna kitu kimoja watu wa wakijui. Facebook sasa hivi nalipa kwa sisi content creators. Mimi pale Facebook kuna kipato kidogo ambacho nakipata. Na unajua napenda kwa sababu gani? Hichi ni kipato ambacho kitaendelea lifetime. Ni kitu ambacho kipo. Sasa kitu kile account inapopotea ama page inapopotea inakuuma wewe kama msanii. Ilifika time wakati tunajaribu kuirudisha ile page
hatukuweza kufanikiwa. Ilifika time mpaka kwa sababu branch kubwa iko California, Amerika, na kuna hizi branches ndogo ndogo ambayo nyingine iko Nigeria, South Africa. Tulitaka kwenda South Africa kwenda ku retrieve hiyo page ambayo hiyo ina cost karibu 200,000. Umenielewa? Kwa sababu mimi siwezi kwenda peke yangu, kuna mambo siyajui. Ilikuwa na cost kama 200,000 na then all of a sudden inakuja inarudi. Kwa hiyo ile furaha niliyokuwa nayo mimi mwenyewe nilikuwa nimejiwekea moyoni mwangu, nikasema hii account ikirudi kuna nadhiri ambayo nimeziweka, tunaita nadhiri. Nikasema mimi nitachukua shilingi 30,000 nitagawa kama sadaka, 10,000 nitazipatia mama yangu, 40,000 nitazipatia IT team, ambayo hiyo ilikuwa twende South Africa tukosi kama 250,000, lakini mimi nikasema nitagawa tu 100,000. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichotokea. Kwa hiyo yule ambaye anaona siwezi, basi yeye anajidanganya yeye, kwa sababu mimi nilifanya nadhiri ambayo ilikuwa nimeiweka. Nimesave ile 150,000 ambayo ilikuwa tuende South Africa tukaretrieve hiyo page. Jamaa amerudisha, nimeamwika akakalaki, acha nitoe nipeane kwa wenzangu, kwa ile furaha ya kuwa pesa yangu imerudi, yani ajira yangu imerudi. Kila mwezi sasa itakuwa bado napata kitu changu mwenyewe nikiposti, maana ilikuwa ni kuanza tena upya. Kuna mashabiki zako ambao kwa mashinani kabisa na kwa access simu ama cyber, yani ni noma fulani hivi, lakini wamesikia historia na wangetaka kupata ile appreciation ambayo ulikuwa unaifanya. Ni vipi unaweza ku reach out kwa watu kama hao, labda kuja na labda kutembelea watu mashinani, at least kupeana shukrani, kwa sababu hao ambao labda wale access information ni watu ambao wako mtandaoni kila siku, but kuna wale ambao wako mtandaoni. Unawafanyiaje wale beka mwaka huu? Mimi nyota bado ni mdogo, sina hela kaka, vigari vya kununuliwa, bado ndio tunajichanga changa. Sasa hiyo kuona nimetoa hicho, basi nimejipinda sana, lakini inshallah Mungu akitakabali, mimi nina moyo sana wa kutoa, kwa sababu tumetoka kwenye maisha shida mimi nazijua. Unifundishi tabu, mimi unifundishi kutembea uchi, unifundishi kulala chini, unifundishi nimepitia hayo maisha yote. Kwa hiyo mimi naelewa mwananchi wa pale chini, na inshallah tuombee, tukifanikiwa tutakuwa tunawapitishia kidogo kidogo. Alhamdulillah, kile kidogo ambacho niko nacho huwa nagawa na wenzangu. Mtu amenipigia beka, ilikuwa kuna hii, kama nacho nitampa, na mtu kama sina atamwambia sina, atanielewa tu fresh, maana pia mimi sina, bado ndio tunatafuta sasa. Lakini hao huko mashinani inshallah tukipata kidogo tutawafikishia. Haina noma. Labda kama una chochote kwa mashabiki zako tukiondoka ama tukimalizia 2026 hichi, watarajie nini kutoka kwako Beka Ruga? Ni kazi tu, kwa sababu sasa hivi nimekuwa kwenye Ayana, alhamdulillah kuna vitu nimejifundisha kidogo. Kwa hiyo nitajaribu kuvileta. Unaona kwenye Medi kuna vitu ambavyo tumeleta vya tofauti kidogo, sio kama kwenye Kikulacho sijui nini. Sasa hivi kuna vitu vya kitofauti kidogo. Kwa hiyo mimi nafurahi kupata hizo opportunity, kwa sababu nikienda kule mimi wanakaa nasoma, nikirudi huku nami naiba kidogo, naja na waletea ladha mpya. Kwa hiyo sasa hivi watu wajiandae, kwa sababu kazi ambazo watazipokea mwaka huu ni kazi babu kubwa, na nitazidi kushirikiana na wasanii wenzangu wadogo, tuenuane, twendeni kwa pamoja. Asante sana, na tunawapenda, waendelee kutusupport. Captain Nyota TV #1. Platinum Diamond Total Kimanyema Chibude Ngote. Yami from Tanzania. Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Photo the one. Na subscribe kwa Captain Nyota TV. Wogopi.